Mahmadu Lalabinyana. Kumbacho ya mwani kwane sola. Ninyora nina anehakili bichigi sila antu charajela. Djinetigui nana zerbo. Zerbo. Nyachoki. Dakuru yakele. Aine sotu kukulola. Lota aninani. Kwanga nani dina mananje manjere katata. Nako nana ngakwe na kuchuku ngapariga. Aizo dutere mflala tukuni donumana. Mwa nana. Mwa chara kwe. Atlala kane soho. Egitari kele. Kawari blakan haji ya konga hina nga jiri kela Nana ito ni bai Wadi mwani po mgo sila Nga nana sigile mea faransi Nata na nini mwani demisenu unche kwa makoya Asika nana bina nengi na masora wa maliwa Ni asoro kwa mwani denu unga toni kela ni echiye Nemi fe kato Tokera sa Eee